Agatio. Never na maruganeo. Harabe. Harabe. Watu wakamwangi. Kinyanganyiro ni kati ya kitendawili na hasola. Muko pande gani? Muko pande gani? Watu ya Gatondo. Huyu kitendawili walisimama na Moi 1997. Moi akamweka chini, kweli ama uongo? Mwaka wa 2007 akasimama na Kibaki akamweka chini, kweli ama uongo? Mwaka wa 2013 akanyoroshwa na Uhuru, kweli ama uongo? 2017 akanyoroshwa tena. Nyinyi mkiangalia huyu kitendawili atawezana na huyu Hasola? Atawezana na Hasola? Harambe! Harambe! Asanti. Aya, niko na ndugu anaitwa Kemani Eshongwa. Andu akamu aki, mule ega, na omu nyitele ile, na mu atu ilaitua, na mu larumerea Uhuru kwa ODM na Bondo, kana mule oha heja beno. Eno, eno, haha ni homuri, mutiko haruo, mutiko adelio guaya, namu ekogoro ne mokogoro to drive wa mena besa nyigere mare here mo mele to go siria ugai tau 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 ogwa ne go bia si azimi o to kore ne go MC ne mo go dura wa UDA MP ne wa kiamakereko kiamakereko. Ataki ya makareko, e senator, e governor, mwadhani ya mwadhime.